Ni kisiwa kidogo chenye ukubwa sawia na nusu ya uwanja wa soka, Migingo. Kisiwa ambacho kimeshuhudia malumbano makali ya kidiplomasia tangia miaka ya 2008 ambako nchi ya Uganda ilitaja kuwa sehemu hiyo imo nchini mwao. Ujio wa rais wa Uganda Yoweri Museveni muda mfupi baada ya kuchaguliwa nchini hii leo ukitoa dalili ya angalau makubaliano. I hope that President Museveni's visit is going to put a final signature to the Migingo issue so that we don't continue with this saga on end when we know very well that Migingo belongs to Kenya. Kenya na Uganda mnamo tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2009 iliunda jopo kazi maalum kutathmini wapi haswa Migingo ipo. Kulingana na waziri wa masuala ya nje wa wakati huo Moses Wetangula amesema kuwa iligharimu shilingi milioni zaidi ya 1180. Matokeo yake kulingana na ripoti hiyo ilieleza kuwa kisiwa hicho kinchini Kenya, hata rais wa Uganda kukubaliana na ripoti hiyo. Suala la utata likiwa ni maji yanayozingira kisiwa hicho ambacho Museveni alidai yamo nchini Uganda. So for us to hear that the two governments want to embark on a process that has been done and concluded is not only a waste of public resources in both countries, but an exercise in futility. Kivumbi kingine hata hivyo kilitifuliwa tena wiki mbili zilizopita baada ya polisi wa Uganda walipowakamata maafisa wa tume ya uchaguzi nchini waliokuwa wakiwasajili wa Kenya kama wapiga kura. Swala lililoletea uhasama na hata baadhi ya wenyeji wa hapo kuhama maeneo hayo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.